Sasa ningependa kurekebisha jambo kwa wale wawili ambao wameongea mapema, wamesema ya kwamba wanalipa 500 na sasa wamesikia ya kwamba inaenda kuongezewa 2.75%. Hiyo si ukweli. Ukweli ni kwamba tumefanya analysis. Tunaenda kufanya 2.75% ya income. Na katika hesabu zetu, ule ambaye atalipa chini kabisa atalipa shilingi 300. Naam. Kwanza sasa ni kupunguza, tunapunguza. Kutoka 500. Kutoka 500. Kutoka 500 yule mtu wa chini kabisa atalipa shilingi 300. Wale watu ambao wako na mshahara mkubwa kama mimi na wewe Andrine, tulipe 2.75%, but katika ile maoni tulipeleka public participation wakasema tena isiende juu sana. Kwa hivyo tumeweka cap ya 5,000. Ya kwamba ule wa juu sana, mshahara wa juu sana atalipa maximum ya 5,000 kwa mwezi. Ule wa chini atalipa shilingi 300 kwa mwezi. Lakini nataka kuchukua fursa hii pia kusema labda kama wizara hatujafanya kazi ya kutosha kuwaeleza wananchi ukweli. Na kwa hivyo nataka kushukuru TV 47 kwa hii muda mmenipatia. Wale watu wa Kisii na wengine kote nchini wajue ya kwamba hatuongezei 2.75%. Tunafanya calculation ya 2.75% of income. Lakini pia waelewe ya kwamba kuna watu wale hawajiwezi kabisa. Liwe liwalo, hawataweza kulipa. Kama yule mama amesema atachagua kati ya kununua unga na kulipa NHIF. Kuna assessment ambayo tunaenda kufanya. Tunafanya means testing. Tukishafanya means testing, tujue ya kwamba wewe haujiwezi kulipa, basi serikali itaweza kukuweka kwenye subsidy program ya serikali ambayo itaweza kukulipia. Lakini nataka kuencourage wa Kenya ya kwamba tusiwe tu kusema hatuwezi kujilipia. Najua huyo mama labda ana biashara kidogo ambaye hata labda anatenza 1,000 kwa siku. Atoe tu pesa kidogo ya kuweka kwenye NHIF. Isiwe tu tunataka vitu za bure bure kabisa. Lakini wale ambao hawajiwezi kabisa hawajiwezi, labda ni wakongwe, wazee, hawafanyi kazi, labda mtu anaishi na ulemavu ama kweli kabisa hana mbele wala nyuma. Kuna ile means testing tunaenda kufanya, na ikishajulikana ya kwamba kweli hakika haujiwezi, serikali itaweza kukulipia ile minimum ya 300 ikuweke kwenye subsidy program ya NHIF. Waziri, awali ulitaja kwamba